maneno mbili, wacha tusaidie hii mahasola wako hapa vijana. Wapi mheshimiwa Jematia? Kuja. Unajua hii boma yetu ni kusaidiana. Siku inuana mahasola. Kuna vijana hapa ambaye hawana hawajaoa. Kuja kuja Jematia. Sasa unajua sisi ni kusaidiana. Situsaidiane. Huyu mrembo si ni yako sawa sawa? Amenyoroka vizuri. Sasa nyinyi vijana mjipange. Na msiwache atoke hapa. Na huyu si msichana tu ya kawaida. Mshahara yake ni 1800. Kwa hivyo wewe ukioa huyu si mambo yako iko sawa sawa? So tungetaka kijana moja ambaye anajua kuchunga mali. Na huyu nyumba yake iko Arusha. Si Arusha ni hapa hivi barabara. Sasa tukipata kijana moja amenyoroka vizuri, akaya na huyu waelewane. Huyu wabaki na 1400 ya raia. Mzee achukue 400 achunge mambo ya boma. Sawa. Si hapo mtakuwa sawa sawa? Alafu ng'ombe ni 200. Wapi kijana moja amenyoroka vizuri achukue namba? Kuja wewe Jematia bwana toroka, wewe Jematia kuja. Sasa wewe unatoroka. Wewe shikana vizuri. Haya piga ni makofi. Mumebariki hii doa. Hii ngombe huyu mrembo, kwa sababu sisi katika Hasola Nation tunapendana. Si William Ruto amesema anataka kuinua Mahasola? Kwa sababu mwaka ujao atakuwa rais na hao vijana watapata mali. Ngombe utatoa mwaka ujao. So wewe chukua bibi yako, nenda mbadilishane namba na muanze kuongea. Si Hasola Nation ni mzuri. Si ni ya kusaidiana. Hii ni ya hata naibu wa rais ameweka mkono. Naibu wa rais utakuta hata kama ni ngombe 20 alipe ni wale. Wewe kaa na bibi yako pale. Wewe hapana rudi huko, kaa pale. Asante. Haya. Si mambo imekuwa mzuri. Sasa hiyo ndio Hasola Nation. Tumezikizana. Harabe. UDA. Sasa mimi nataka niseme jambo moja. Mama Peres Tobiko, vile umekuja kwetu, wewe sasa watu ya Kajiado East mupatie nafasi atebee Kajiado. Mtampatia nafasi? Mtampatia? Sisi mnamjua hapa. Nyinyi mnamjua hapa. Msimweke hapa. Mupatie ruhusa atebee.